brother, my friend. Yeah? Uhasama wa kidiplomasia baina ya Kenya na Somalia sio jambo geni. Wataalamu wa masuala ya ishara kwa kimombo symbolism huwa wanalinganisha mataifa haya mawili kama ndugu watoka nitoke ambao wanafaa kuzingatia maelewano na maridhiano ili kuimarisha ustawi. Kumekuwa na vichocheo vya uhasama wa kidiplomasia baina ya mataifa haya mawili ikiwemo lalama kutoka kwa taifa la Somalia kwamba taifa la Kenya limekuwa likiingilia masuala ya ndani ya taifa la Somalia. Mnamo Oktoba mwaka 2011, taifa la Kenya katika juhudi za kulinda mipaka yake dhidi ya magaidi ilituma majeshi yake nchini Somalia ili kusitisha vitendo vya ugaidi vya wanamgambo wa Shabab na pia kuimarisha usalama wa taifa hilo. Mnamo mwaka 2014, taifa la Somalia liliwasilisha kesi mbele ya koti ya haki ya kimataifa ya ICJ ikilaumu Kenya kwa kukiuka mwelekeo wa mpaka baina yao katika bahari ya Hindi. Hali hii tata ilifikia kikomo siku tano zilizopita baada ya taifa la Qatar kuongoza mazungumzo ya maridhiano baina ya mataifa haya mawili. Hii leo dalili za hali ya mshike mshike zaonekana kurejea baina ya mataifa haya mawili baada ya Kenya kupiga marufuku safari ya ndege kuelekea au kutoka nchini Somalia. Ingawa hakuna sababu iliyotolewa kufuatia uamuzi huo, mkurugenzi mkuu wa almashauri ya safari ya ndege nchini Gilbert Kibe amesema kwamba wao wanahakikisha amri imetimizwa. Hatua hii imeashiria mwanzo mpya wa uhasama wa kidiplomasia baina ya Kenya na Somalia. Amri hiyo ya Kenya ilijiri saa chache baada ya taifa la Somalia kutoa tangazo kwamba miraa kutoka Kenya baada ya kubaliki nchini Somalia. Je, ni mchezo wa nipe nikupe au kuna mengine ya siri yanayohusiana na masuala ya kidiplomasia? Cornelius Omuse, Mwale wa Kak.